عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Enyi waumini, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika laqad faza almuttaqun, wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka, na hivyo hivyo amekulia katika mji huo, yakizaliwa katika tukio maarufu kabisa fi amil fil, tukio ambalo baadaye mwaka huo ukajulikana indahum kwamba ni mwaka wa tembo. Wale tembo wa jeshi kubwa la Abraha al-Habashi alipokusudia kwenda katika mji wa Makka na kwenda kuivunja Kaaba. Mwaka huo ndio mwaka ambao aliozaliwa Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amal fil, ambayo ikiwa sawa na mwaka 571 miladia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alizaliwa na kuishi katika mji huo, akakulia katika malezi yaliyokuwa mazuri mno, malezi ambayo moja kwa moja ilikuwa ikiashiria kwamba kijana huyu kuna kitu anaambatana nacho, au kuna kitu huko mbele atakuwa kijana huyu, kwa yale malezi ambayo aliyoishi kwayo, licha ya kwamba alileleka aliyakuwa ni yatima, kimkosa mama yake kisha baba yake, lakini hali hii haikuacha kuonesha bishara njema kwa huyu kijana katika makuzi yake na miamala yake pamoja na wanajamii wenzie. Almuhim, ikafika siku Allah subhanahu wa ta'ala akamteua huyu, akampa utume na kuwa ni katika miongoni mwa mitume, na ni mtume wa mwisho ambaye baadaye hakutokuwa na mtume baada yake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utume pale alipomwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Kwa haya ikawa nubi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amepewa utume bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya za tarehe na sira akarejea nyumbani kwake hali ya kuwa
ana wasiwasi kwa tukio kubwa lilotokea kwake yeye, wa kuzukiwa na malaika na kumwambia maneno haya, akimwambia iqraa wa huwa yaqul wama ana biqari'i, nisome kitu gani aliyakuwa mimi sijui chochote, sijui kusoma wala sijui kuandika. Anaambia iqraa, huko ikiwa amemshika na kumtikisa ikimlazimisha asome, na mwisho anamwambia iqraa bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye yeye ndiye ameumba kuumba watu wote, wanadamu wote na ulimwengu wote na vitu vyote kwa ujumla, ikiashiria kwamba hapa wana huyu anabadilika sasa kuwa ni mwanajamii wa kawaida na kuja kuwa ni nabii min anbiya'i llahi tabaraka wa taala, ni mmoja wa manabii wa Allah tabaraka wa taala. Baada ya siku chache akajiwa tena, akaambiwa ya ayyuhal muddaththir, ewe mwenye kujifunika funika, acha kujifunika, qum faandhir, simama uonye watu dhidi ya adhabu kali iliyokuwa mbele yao ikiwa wataendelea kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa rabbaka fakabbir, si hivyo tu bali vile vile mtukuze Mola wako, wa'adhim rabbaka, mtukuze Mola wako Allah tabaraka wa taala. Wa thiyabaka fatahhir, na hivyo hivyo matendo yako, a'malaka wa thiyabaka, zitoharishe ziwe safi kabisa, matendo yako ya ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na nguo zako nawe mwenyewe uwe ni safi kabisa. Si hivyo tu bali vile vile warujza fahjir, na haya masanamu na hivi vibwengo yote haya na ile authani jitenge navyo, kwa sababu ni ushirikina, ni vitu ambavyo ni mambo ambayo yanaenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wanaoabudia hawa wanakwenda kinyume na wanamshirikisha Allah tabaraka wa ta'ala. Hapa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ursila, ametumwa aanze kazi, yeye nabii, kisha amepewa kwamba yeye sasa hivi ni rasulu, fa huwa nabiyyun wa rasul, kwamba yeye ni nabii, na hivyo hivyo yeye ni rasul, yeye ni mtume, ametumwa, ameambiwa qum, simama, faandhir, anza kazi kuwaonya watu wako. Bwana mtume sallallahu alayhi wasallam hakuchelewa, akapanda juu ya mlima Safa, mlima uliokuwa karibu kabisa na eneo ambalo wanakusanyika watu wengi kwa wakati huo. Kuwaambia watu wake, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni kwamba hakuna mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, basi kwa hakika nyinyi mtafaulu. Wale watu walikuwa wakiambia maneno haya, hayakuhitaji kushereheshewa kwao, kwa sababu walielewa moja kwa moja la ilaha illa, walielewa walipoambiwa qulu la ilaha illa Allah tuflihun, walielewa maana yake na muradi wake. Baada ya hapo ikaanza sasa ni uadui na vita, wal baghdha bainahu wa bainahum au baina ba'dihim, ikaanza migogoro baina yake na baadhi ya wale waliokataa kata kusema la ilaha illa Allah, na wale ambao waliokuwa na wasiwasi kusema la ilaha illa Allah. Ikawa bwana mtume sallallahu alayhi wasallama ameingia katika marhala ya dawa, kutokana na hali kwa nzito, ikabidi afanye dawa ya siri ambayo ikahesabika kuwa ni da'watu sirriya, kwamba dawa hiyo ilikuwa ya kumfuata mtu mmoja mmoja, lakini kwa siri, na kuwapa mafundisho katika hali ya usiri mkubwa, kwa sababu daula ya Kikureshi ilikuwa yoyote ambaye atakayekubaliana na huyu na atakayefuata mafundisho yake, basi huyo yeye atakabiliwa na adhabu kali, atakabiliwa na kifungo au atakabiliwa na kuuawa, bali walitakiwa watu wabakie kuabudia mizimu, kuabudia vinyamkera, kuabudia vibwengo, kuabudia majini na mawe peke yake,
na wala wasimuabudie Allah tabaraka wa taala peke yake. Hali ikaenda hivyo. فقام النبي صلى الله عليه وسلم في دعوة سرية ثم انتقل من دعوة سرية إلى دعوة الجهرية. kisha baadaye iliyopita mengi ndani yake bwana mtume sallallahu alayhi wasallama akatoka kuitangaza dawa sasa kwa wazi kabisa, liwalo na liwe na atakaye afanya anachotaka kukifanya. Bwana mtume sallama akafanya kazi hiyo katika hali ya misukosuko, lakini kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemuandaa aje awe kwamba ni nabii, aje awe ni miongoni mwa wale ulul azmi minar rusul, wale manabii, wale mitume ambao walikuwa na azma ya hali ya juu mno. Akurudi nyuma bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, faqama fi da'watihi, alisimama akawalingania watu, na watu wengi wakaanza kuiona nurul huda, nuru ya Uislamu wakaanza kuingia, wakaanza yataniku fil Islam, wanaingia katika dawa kumkubali Allah, kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kuunganisha udugu baina yao, kuacha kuwaua watoto wao wa kike, kuacha maasi ya ulevi na uzinzi, kuacha kamari na riba na kuacha maasi yote. Wakawa wao sasa wanarejea, na kikaanza jamii kutengenezeka, jamii bora ambayo yeshikamana na mafundisho kutoka kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Bwana mtume sallallahu alayhi wasallama akaifanya kazi hiyo kwa uaminifu wa hali ya juu mno, na kila alichorushiwa mtume sallallahu alayhi wasallama alikifikisha kama kilivyo, na maelekezo aliyatoa, maelekezo ambayo yaliwafaa watu na yanawafaa watu na atakawafaa watu katika dunia yao, katika akhira yao, ikiwa kwamba watashikamana na maelekezo hayo ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. hadha nabiyukum Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. huyu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ilayhi unzila al-Qur'an, kwake yeye ndiyo ameshushiwa Qur'an. Wa Qur'an wa kalamu Allah ta'ala, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni hidayah, hudan lilmuttaqin, uwaongoza wale watakaokubaliana nayo na kuyafuata yale yaliyomo, wakaishi katika utaratibu na msingi huo. Ama wale ambao watakaopiga vita wasije wakalaumu, isipokuwa wazilaumu nafsi zao. Tunafahamu Waislamu sote kwa pamoja kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya kazi hiyo mpaka ikafika siku ikateremka kauli ya Allah tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ikiashiria ya kwamba sasa ile kazi aliyetumwa nayo kwa muda wa miaka hiyo 23, basi huyu bwana sallallahu alayhi wasallama, bwana mkubwa huyu sallallahu alayhi wasallama ameitimiliza, ameifanya vizuri kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ameturidhia kwamba Uislamu kuwa ni dini yetu. Haya maneno yalija Allah tabaraka wa ta'ala alimkuta mtume sallallahu alayhi wasallam pale ikiwa katika hajjatul wadaa. Mwisho wa yote tunasema na muarikhu tunasema ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama adda al-amana, amana aliyopewa alitekeleza, wabalagha ar-risala. Si hivyo, ule ujumbe aliyobebeshwa kwa muda wa miaka 23, 13 ndani ya Makka na miaka 10 ndani ya Madina, kwa maana hii balagha, ameyafikisha. Na akasema ya Allah, Allahumma fashhad laqad ballaghtu, Allah shuhudilia kwa hakika mimi nimefikisha yote. Allahumma shahad faqad ballaghtu, Allah shuhudilia mimi yale ulinituma kwayo nimeyafikisha, nimewaambia hawa, nimewaelekeza hawa, nimewafundisha.
وبلغ الرسالة سيهبته ونصح الأمة ونمتم سلم أمه أمة محمد صلى الله عليه وسلم ameupa nasaha, ameuelekeza kwa maelekezo mazuri kabisa nini kilichokuwa cha wajibu kwao, watakiwa wamfanyie Mola wao Allah tabaraka wa taala, na kipi cha kumfanyia mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa nasaha al-umma wajahada fillahi haqqa jihadi. Si hivyo, hata pale ilipokuwa imetokea kufaru wale wasiomuamini wakalipoamua kumpiga vita na kutaka kumuua, akakimbia akahama kuhamia katika mji wa Madina. Hawakuishi hapo, wakamfuata, ikawa hamna namna, yakiamua kukaa ndani ya mji wa Madina, wale maadui wataingia katika mji, watawapiga watu, wataua wanawake, wataua watoto, wataharibu mji. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ila Badri. Mtume salama akatoka akaenda kukutana nao Badri. Miaka mingine tena akatoka ila Uhudi, akatoka akaenda Uhudi kwenda kukabiliana nao, akapambana nao ikiwa yeye katika mstari wa mbele kabisa, na kuwaambia Waislamu, la tatamanna liqa'a al-adu. Enyi Waislamu, mstamani nyinyi kukutana na maadui katika uwanja wa vita, mstamani. Isitokee mtu mmoja akawa tamani yake, kwa nini tusipigane? La tatamanna liqa'a al-adu fa idha laqitumuhum fasbiru. Na pindi katokea mmekutana na maadui katika uwanja wa vita, fasbiru, vumilieni, subirini, hakika ushindi uko karibu sana. Msikimbie, mstamani, lakini wakati mwingine inakuwa hamna budi, kama ilivyomkuta bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Amehama, amehamia katika mji wa Madina, wamemfuata, wamekuja. Mwaka wa kwanza hakukoma, mwaka wa pili hakukoma, mwaka wa tatu. Afanyeje sasa? Ikawa hamna namna, lazima atoke akabiliana nayo, lazima asubiri katika mapambano. Akasubiri, akapambana, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa ushindi. Wajahada fillahi haqqa jihadi. Man huwa rasulukum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Si hivyo tu, wakashafa al-ghumma wa tarakana fil mahajjati al-bayda lailuha kanahariha. Hakuondoka isipokuwa yeye aliondoa viwingu na vumbi zote, akatuacha sisi umma huu, akauacha fil mahajjati al-bayda, katika njia iliyonyooka, katika njia iliyokuwa safi, njia safi kabisa ambayo amekuacha wewe nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakukuacha kukuingiza katika mkenge, hakukuingiza katika miba, hapana, bali amekuacha katika njia iliyokuwa safi. Tarakaka fil mahajjati al-bayda, amekuacha katika uwanda, katika tariq al-mustaqim, njia safi kabisa. Sasa ila ni wewe tu, kama alivyosema, la yazigu anha illa haliku, hatopotea isipokuwa yule mwana kuangamia, hatokengeuka isipokuwa yule mtu ambaye amechagua kukengeuka, amechagua kupotea. Sasa ikiwa mtu amechagua mwenyewe kupotea, huyo amechagua mwenyewe, fala yalumanna illa nafsahu, basi asije akamlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake. Kwa sababu bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama amemwacha mafundisho yote, ameyafundisha maelekezo yote, ameyafundisha namna gani ya kuishi duniani, namna gani ya kutaamaliana na wanajamii wenziwe katika ngazi zao zote, namna gani ya kumwabudia Mola wake Allah tabaraka wa taala, namna gani ya itikadi yake inatakiwa iwe. Amemaliza jambo hilo bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa bihadha qala kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Faqila wa man ya aba ya rasulullah, akaulizwa na masahaba, ewe mjumbe wa Allah, ni nani atakayekataa kuingia peponi? Faqala man ata'ani dakhala aljannata, yule atakayenitii mimi kwa kufuata maelekezo na maagizo na maamrisho haya na kujiepusha na makatazo yote pamoja, basi mtu
mtu huyo dakhala aljanna, atakuwa ataingia peponi. Wa man aba, ama yule atakayekataa akaamua haya mafundisho, haya maelekezo na maagizo yeye hayataki, basi huyo faqad aba, amekataa mwenyewe. Afanya nini? Amekataa mwenyewe, kwa sababu njia iliyokuwa safi ndiyo hiyo. Haya ni maelekezo ya nabii wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Wa ba'd, kama kuna mwenzio kalala mstue amke. Hapa tunamwelezea bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa iweje usinzie wakati anaelezewa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam? Kuwa makini, yazingatie haya. Hayakallah fil khair wal baraka wat ta'a. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amemuelezea huyu bwana mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sifa nyingi mno, ambazo katika hutuba kama hii ya dakika 20-25 hatuwezi kukamaliza, lakini ni mengi mno ambayo ameelezea, na baadhi ni sura nzima zimeshuka zikimuelezea bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Tunadondoa baadhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe, yani bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yako wewe uko juu ya tabia njema. Hapa ikimuelezea bwana mtume sallallahu alayhi wasallam vile yale maisha yake na vile alivyopokea ule ujumbe na vile alivyotekeleza yale maamrisho, mpaka Allah anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba hakika yako wewe Muhammad una tabia njema mno. Katika wanadamu wenye tabia njema, basi kiongozi wenu, kiongozi wake ni mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye yeye imekuja nasu ikimuelezea yeye ndani ya Qur'an katika surati hii, surati al-Qalam aya 4, ikimuelezea bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwa hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukutuma isipokuwa ni rehema wewe kwa walimwengu. Angalia yale mafundisho yake, namna gani alivyofundisha namna kutaamaliana kwa wanajamii, namna gani alivyofundisha namna kutaamaliana na wanyama, namna gani alivyofundisha namna kutaamaliana na wasiokuwa waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwa mtume huyu ni rehma kwetu sisi, kwa walimwengu wote ni rahma wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo bado anamwambia tena, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu bwana nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hakika kama amekuwa yeye ndio kiigizo chema. Kiigizo chema, kama kuna mtu atakayefuate na afatwe, basi kumfuata nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwamba huyu ndiyo kioo kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa rafa'na laka dhikraka, kwa hakika wewe Muhammadi tumeunyanyua utajo wako. Wewe Muhammadi tumeunyanyua utajo wako. Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua utajo wa mtume sallallahu alayhi wasallama. قال ابن كثير قال مجاهد وهو ابن جبر لا أذكر إلا ذكرت معي. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba mimi sitajwi isipokuwa utatajwa pamoja na wewe, utatajwa na wewe pamoja na mimi, pale ambapo waliposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa rafa'na laka dhikraka. Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua utajo nabii huyu. Hivi punde tu tumesikia adhana ikisomwa, adhana muadhinu ameadhini kwa kusema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ikinyanyua na kutangaza na kuwalingania watu kwamba huyu Muhammad rasul, mjumbe wa Allah, ni mja wake na nabii wake na ni mtume wake. Wa rafa'na laka dhikraka. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
قال قتادة وهو ابن دعامة السدوسي رفع الله ذكره في الدنيا والآخرة. Qatada anasema maana yake kwamba Allah ameunyanyua utajo wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama duniani na akhira. Si hivyo tu, ule uadui wa wale maadui wa Uislamu jinsi wanavyomchukia nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa nini hawajamuona katika zama zetu hizi? Wao hawajamuona, lakini wanamchukia, wengine wanafikia kumchora vibonzo. Yote ni nini? Yote kwa sababu anawakereketa. Warafa'na laka dhikraka. Si hivyo tu, yaqulu Allahu tabaraka wa taala inna a'tainaka al-kauthar, kwa hakika sisi tumekupa wewe khairi nyingi mno. Hakika tumekupa khairi nyingi mno wewe, tumekupa nusra, tumekupa ushindi. Na si hivyo, wa fil akhirah, kwamba wewe utastahili kupata, utafika katika mto uliokuwa msafi mno, maji yake meupe kama maziwa na matamu kama asali. Hii ni maelezo yale ambayo Allah tabaraka wa taala alomnyanyua nabii wake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si hivyo tu, bali hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ikiwa na maana inna Allaha yuthni inda malaikatihi, ika Allah anamsifia huyu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, kwamba sala ya Allah ni Allah anamsifia huyu mbele ya malaika, anamsifia nabii wake, na malaika nao wanamuombea maghfira bwana mtume sallallahu alayhi wasallama inda Allah, mbele ya Allah. inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi mlioamini, huyu nabii wenu baada ya kazi hii aliyoifanya, misukosuko aliyepitia na rehema aliyowaletea, akawaonesha njia iliyokuwa njema. Ilikuwa nyinyi mnaabudia vibwengo, mnaabudia miti na mashaitani, mnaabudia baba zenu waliokufa, mnavaa vibwaya, mnavaa ngozi, hamna utamaduni unaofahamika, mlikuwa fi dhalalin mubin. Mtume sallallahu alayhi wasallama fa ahadakum, akakuongozeni. Kazi sio hivyo kuongozeni tu, bali ilifikia kuingia katika mapigano na akajeruhiwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallama Uhudi. Nini kwa mtume wenu? Sallu alayhi wa sallimu taslima, mtakieni sala na salamu huyu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabihadha qala albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, basi yule mtu bakhili kabisa, mjinga, ni yule ambaye mimi nabii Muhammad nimetajwa mbele yake, yeye hakuniswalia, hakusema sallallahu alayhi wasallam. Mswalieni bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Laqad jaa hadithi an abi humayd as-sa'idi radiyallahu ta'ala anhu qala qalu ya rasul Allah, anasimulia abu humayd as-sa'idi ya kwamba baada ya kushuka aya hii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, masahaba wakasema kumuuliza bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, ya rasulullah kaifa nusalli alayka, sisi tukuswalieje? Tunajua sisi kaifa nusallimu alayka biqauli assalamu alayka ya rasulullah, sasa hii swala tukuswalieje? Qala rasulullah sallallahu alayhi wasallama, tumesallama akawaambia qulu, semeni allahumma salli ala muhammad وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. والحديث متفق عليه. Na imekuja hadithi katika riwaya, katika matamko mengine yote ikiashiria ikiitwa salatu ibrahimia, ikifundisha bwana mtume sallam namna ya kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni maagizo inatakiwa tuyafanye haya waislamu wote, ila takuma saa kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa nini tusimswalie bwana mtume sallallahu alayhi wasallam? Na vile jambo hili limewekwa kwamba ni jambo la ibada. Utakapomswalia mtume sallallahu alayhi wasallam unapata thawabu 10
zaidi 10 wewe ukisema mara moja. Na hii ni kudhihirisha miongoni mwa kumpenda kwake bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini yale mapenzi yetu na vile kumswalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile kumuiga na kufuata yale matendo aliyotuambia tuyafuate na kuishi kama yeye alivyotuambia tuishi, tufahamu ya kwamba annahu qala fil hadithi inda al-Bukhari la taturuni kama taratin nasara ibn Maryama. Hakika yote haya sifa njema zote hizo za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zote za nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini fahamuni ya kwamba Mtume salama anasema la taturuni, msinisifie zaidi na zaidi na zaidi kama ataratin nasara ibn Maryama, kama vile ambavyo manaswara wa Kristo walivyomsifia na kumpandisha daraja isiyokuwa yake Isa ibn Maryama, Yesu. Walakin innama ana abdun, si vinginevyo mimi ni mja. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, basi enyi Waislamu semeni kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah wa rasuluhu, na vile vile ni mjumbe wake, amemtuma huyu aliposema pale ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir. Huyu ni mtume wake, si mwana wa Mungu, si Mungu. Huyu nani? Huyu ni mtume, ametumwa kama mitume wengine kina Ibrahim wa Nuhu wa Musa wa Isa, wa hadha Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama. Enyi Waislamu, sifa zetu kwa mtume ziwe kwa utaratibu wa sheria kama vile mafundisho yalivyo, tusipituke mipaka tukaenda kuzidisha kumweka katika manzila asiyokuwa manzila yake, bali abakie katika manzila yake kama anavyosema mwenyewe, qulu, semeni kwamba huyu mtume sallama abdullahi wa rasuluhu. Wal hadithu rawahu al-Bukhari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.